Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Anayewasilisha kwenu utabiri huu ni mimi Godfrey Kazinja. Mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo, baadhi ya vituo hapa nchini vimeweza kuripoti mvua, na kiwango cha juu cha mvua kimeripotiwa katika kituo chetu kilichopo uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, milimita 4.1. Hali hii inadhihirishwa na picha zetu za satellite kama ionekanavyo katika runinga yako. Kwa usiku wa leo, mikoa ya Kagera, Mwanza, Shinyanga pamoja na Geita tunatarajia kutokuwa kuna hali ya mawingu ya kiasi, ngurumo za radi kwa sehemu chache. Mkoa wa Mara tunatarajia kutokuwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika sehemu chache. Hali ya ukavu tunaitarajia katika maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia. Kwa hapo kesho, maeneo yote yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kutokuwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika sehemu chache na vipindi vya jua. Mikoa ya Tanga, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Babati pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu ya kiasi, mvua nyepesi kwa sehemu chache na vipindi vya jua. Mikoa ya Kigoma pamoja na Tabora tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika sehemu chache na vipindi vya jua. Hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua tunaitarajia katika maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia. Upepo wa bahari tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, ukitokea mashariki kwa pwani ya kusini na kutokea kusini mashariki kwa pwani ya kaskazini. Hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni makubwa kiasi. Upepo wa ziwa tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutokea kaskazini, na hali ya mawimbi ya ziwa tunatarajia itakuwa ni madogo. Kiwango cha juu cha joto kwa hapa nchini tunatarajia kiwe nyuzi joto 32 katika mkoa wa Shinyanga, Kigoma pamoja na Tabora. Jua litawahi kuchomoza katika mji wa Mtwara saa 12:18 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 12:57 nyakati za asubuhi. Jua litawahi kuzama katika mji wa Mtwara saa 12:15 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 12:58 nyakati za jioni. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu vya joto kwa hapa barani Afrika. Kiwango cha juu kabisa cha joto tunatarajia kwenye joto 39 katika mji wa Khartoum nchini Sudan. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada. Tunakutakia usiku uliotulivu. Asante.